kwa sababu huyu Junet bado tuko na mkutano kule town. Junet, suna hizo tutaliviane kwa mkono. Aya, nataka kusema hivi, tuwaje sasa waporo. Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukaribisha wewe Suna East na Migori County kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, hakuna rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye amefika kijiji ya Ngege tangu dunia yaanzwe. Wewe ndio rais wa kwanza ambaye amefika Ngege village siku ya leo. Tunatoa shukrani kubwa sana na tunataka urudi kila wakati hapa ili tuendelee pamoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru wewe sana kwa kuleta hii barabara hapa. Hii barabara imetusumbua sana, lakini kuanzia leo mambo yake imekwisha. Si namna hiyo? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa Ngege, nataka kushukuru wewe tena kwa ile sherehe ilifanyika jana, sherehe ya kufana, sherehe ya kimataifa ya kuhakikisha ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga amepata chairman ya AUC, African Union Commission chair. Muliona jana vile sherehe ilikuwa State House? Muliona? Wangapi waliona hiyo sherehe, niambie? Hiyo sherehe ilikuwa imetengenezwa na President William Samoei nani? William Samoei nani? Mheshimiwa Rais, hiyo barabara sasa umeshika. Ukiendelea nayo namna hiyo, hiyo barabara ndio inaenda kwa Mungu. Endelea na hiyo barabara kabisa. Hiyo ndio barabara ambaye imebarikiwa na ni barabara ambayo wananchi hapa wanapenda. Sisi tunataka tushikane ili tufanye maendeleo. Sisi tumebaki nyuma kimaendeleo. Stima imefika hapa juzi, barabara ndio inaanzwa saa hii. Mheshimiwa, sisi tulikuwa tumedhani sisi ni Waganda. Saa hii ndio tumegundua rais anaweza kuja Migori. Si namna hiyo? Kwa hayo machache natakate huko. Asanteni sana, Mungu awabariki. Watu wa Ngege hamjambo? Jothurua onche? Jothurua umo? Hey, hii ndio Suna East. Hapa kwa huyu Junet Mohamed. Na hii kijana tulikuwa hatusikizani. Lakini shida ilikuwa kidogo sana. Mimi nilikuwa nataka bosi yangu William Ruto akuwe rais. Yeye alikuwa nataka baba akuwe rais. Tukapitana kidogo. Lakini jana tumesuluhisha. William Ruto akuwe rais wa Kenya, baba akuwe kiongozi wa Afrika. Si sasa, siyo ni game shot? Siyo ni game shot? Muliona hiyo sherehe jana? Muliona Rigiji amkumuona? Kiingereza mlisikia iko sawa sawa? Unajua huyu baba anahitaji Kiingereza ya kutosha. Kwa sababu unajua lazima tutafute kura kwa manchi zingi. Na kura ya Kenya ya Rais William Ruto, hata baba akitaka tumpea kaya nayo, tuko tayari. Siyo iko sawa sawa? Mungetaka tutengeneza urafiki na nyinyi? Tutengeneza urafiki? Sasa nilale hapa ama niende nyumbani? Nilale hapa? Unajua sasa mimi ni mzee kidogo. Siwezi lala tu namna hiyo. Mtapanga vile nitalala? Mnaelewa vile mimi nasema? Munaelewa? Mutapanga vile nitalala? Nitapesana na baridi hapa? Mutanipangia? Asanteni sana, Mungu awabariki. Suna East untie, kwa na urutejo kura kwa rais Ruto.
mshikamano. Rais, tunakushukuru sana kufika hapa Migori na sana sana Sunrise. Rais, karibu na karibu kila wakati. Wewe ni rais ambaye wakati unatutembelea tunaona matunda. Kwa hivyo tunakushukuru kwa hayo ahadi zote ambazo umetupa. Jambo ni moja tu. Mheshimiwa Rais, mahali tuko hapa, ukiangalia ngambo ile ingine, kuna airstrip. Na hii Migori inafaa international airport, na hiyo international airport itaturahisisha tufike hapa kila wakati. Na ya mwisho kabisa Rais, vile tunapitia hapa, unaona ile stadium yetu, hao ni wachezaji wa kandanda, lakini utasema kule mbele. Mungu akubariki na Mungu atubariki. Ero kamano. Tuko na Simba Arati, gavana wetu wa Kisii, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu wa county, mpigeni makofi. Tuko na Mbadi, mpigeni makofi. Tuko na gavana wa kule Murang'a, bwana Kang'ata, mpigeni makofi. Na mama wetu wa county, mama Fatuma, na Okech, na huyu huyo mungwana Edi, na ule mwingine Atandi, na sisi wote ni jeshi moja, na Okotho bado wako pale. Asante sana. God bless you.